But who is? Hii ni Buda Boss Live mali kakinuka tunakausha and aspake. Mimi ni anka wako wa power. Nite Buda Boss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye na ife. Kuna story watu wangu mazee imekuwa kitembea social media. Ya wadhi fulani mazee walikuwa na conversation mbili tatu. Lakini vitu walikuwa naongea about mtu wangu ni vitu zinaegemea towards ethnic cleansing. Buda alikuwa anasema vitu nyeti kuruka. Hii story mazee ikafanya wata nifikirie kidogo tu nikasema. Wata nilikaa mnishare life yangu in portion tu kidogo. Tuone kama through life yangu tuneza expose. Ile ufala inakuwaga in the name of tribalism. In case unafikiria mazee jini yangu rino semaga nini. Niko na ombili mahali, omondi yowino mahali kukuambia mtu wangu. Mini mjaka mtru. Sidanganywe na mtu. Lakini pia kitu ngini nataka mazeu nyimamu, nina wife mkarenga wenye ni mtru pia. Na kuna vitu mbili tatu nime experience, nataka tu ni share experience yangu tuone kama tuneza expose. Hii ngori ya tribalism by day nezafanya nini kwa life ya mzee. Sawa, ni follow mdogo mdogo mtu wangu. Mimi nilikoka nikiwa form 3, na ile church ilibidi niende ya first nize kugrow spiritually, ilikuwa PCA Isili. Senior pastor wangu dem days alikuwa ganitoka Reverend Dr. David Gedhi. Yo mzee alikuwa amenishika system mbaya sana tukiwa huko. So mtu wangu nikiwa hapo mazee of 2023 nikaingia ka youth group ni nini? Nikajipata mimi ndio vice chairman wa youth fly ni college taga Lord's Army Peers. Chairman wetu alikuwa ni super flani X. Budake alikuwa elder wa church. Madake mazee alikuwa gani leader wa Women's Guild. Mimi huyo mazee nimesuka msichana wenyewe lugha. Nimemkatia kakatika. Sanduku ameingia na kajifungia ndani. Sema youth pastor mazee kumuita kumuambia hii relationship itakuwa tricky. Juu kuna vile wajaluo hawaokokangi kabisa. Buda, wajaluo hawaokokangi kabisa. Hii story mazee kuna vile nilikwaza. Kitu nilikwaza sana. Si kwa sababu mazee uchalie kwa nasema mazee sitoshi mboga kama chalie umzupa. Kitili ni kwaza ilikuwa ni upasi through statement yake ali devalue the power of the blood of Jesus. Yani in short kitu kwa nagaribu kusema ni Yesu kukufa Golgotha iku imetosha. Iyo damu yake mazee haingeza osha mjaluo na muosho moja. Mjaluo ni najikuosho wa muosho mara ine ndio okoke vizuri. Iyo story mazee ni kwanza. Nikasema, kama unichalia menda Bible school mazee amesoma fiti, unichalia mazee alikuwa kiubiri unati, ana content. Lakini kikuja kuwa the tribal agenda, anaanza kufikiria kama mzee ameachilia. Ikaniambia nyewe kuna vile kumbe tribalism inaweza cloud judgment ya mtu. Nikiwa hapo PCM mtu yangu, kuna mchapasha kama kanuni za boss. Unafanya nini kwa kanisa ya Kikuyu? Nikamwambia, mbona mjanichanua mtu yangu? Kumbe Golgotha si Yesu alikufa ni Njoroge. Mungeniambia. Nikombe fanya hivi. Salemu taandika Bible inasema, there is no other name other than the name of Njoroge ama Agikuyu. Kujeni muniambie. Mimi mwenyewe nitajitoa PCA. Niende kwingi? Uyo mtu yangu aliniangalia hivi, akajitoa, akajiwa by the, hana argument. Lakini nataka unotice kitu moja. Mimi nilikuwa na option ya kusema watu wakwende huko. So wakaeneo chat yao. Lakini nikasema zi, mimi nilikamkutafuta God. Na nilipata God hapo hivyo mali nilikuwa. Maze teachings ilikuwa ziko real mtu wangu. Salvation ilikuwa na feel mtu yangu. Nikiwa hapo, sema God maze kunilead in one thing nilienda kukua an opening ya life yangu. Hizo time maze jo, kuloga nashu ndoga Mavuno Drama Festival. Sini ndoga maze kitu big damn date. Ino gani festival noma sana ya theater na drama. Hapo ndiyo mimi niliangukia director wa power anaitwa Wilson Gishero. Wilson Gishero alinifundisha how to script, how to act, how to direct. Nilikuwa naendaga kwa chali kila siku asubuhi. Wadhi wa drama wa 9, mimi 7 to 9 tuko na one on one na Wilson Gishero akinifundisha. Tukimaliza mazemu mprakoma 4, watu akishia, mimi na Willie tumebaki tena one on one, another 2 hours. Mtu yangu, every single day, Willie alikuwa ananitrain. Na uchele kanipatia the foundation nikonayo. Reverend Dr. David Gedhi alikuwa ananipea chance ya kuperform Sunday.
kila Sunday after Sunday, literally. Whether ni kuimba, whether ni poem, whether ni skit, whether ni kudance, haijalishi, every Sunday niko naenda vestry na sema niaje, niko na performance, ananipatia chance ya kuperform. Na leo, hawa wadhi wawili walinipatia foundation ya performance yenye ina form life yangu mpaka leo. Notice kitu moja. Nikiwapo PCA, ningejitoa juu kuna fala fulani alikuja kuongea upuzi mtu wangu, ninge miss my opportunity ya kufundishwa how to script, how to act, how to direct. My blessing ya kufua msanii ilikuwa iko pegged on that foundation ya PCA isili. Na ningeingia box ya kujitoa mtu wangu, ninge hata the very blessing God alikuwa ameniweke hapo. The same place, kuna mtu mmoja aliongea ngunya, no the same place, ule mtu God alikuwa ametumia kuniinua alikuwa. In other words, tribalism ni choice ya msee. Ni wewe ndi umeamua wewe kwa roho yako, unachukia tribe X na tribe Y. Usijaribu kufanya kila mtu akuwe amechukia hiyo tribe. Wateni niwaambie venye jani yangu imekuwa after hapo. Nilikuwa na mabesto wawili nataka kuonyesha wale wa Kikuyu God ametumia in my life kunijenga design ya noma. Nilikuwa na boys wa Njao na Mose. Hawa dhi wangeingia guoko yote mazee on my sake, unajua on my behalf. Kuna time fulani misi yangu kidogo repiwe na geri ya watu 21. Majority ya hiyo geri ilikuwa ni wa Kikuyu ndani, lakini ilikuwa na watu wengi pia. Hawa dhi walijitolea mhanga tukienda mtu tatu kufight geri ya mse 21. Mose na Njao walinifundisha kitu moja, tukishikana si wote kufight crime. Haijalishi crime ni type gani mtu wangu, tuta overcome. Jio geri ili disband mtunguyas. Kutoka hapo mazee jio kuna time life yangu imekula ngori, sina place ya kuishi. Pastor Paul Geshoe akani accommodate for 3 weeks kwa hawa yake. Huu ni msapere mwingine alinifundisha compassion na mtu wangu, haijui tribe. God akikupatia chance ya kukua blessing kwa life ya mzee, jimwage. Best yangu naitwa Githinji, budake alinifundisha lesson moja noma. Tukienda kulipa mahari, budangu alikuwa sha nyuria, madhangu wa sha nyuria. Akanichukua akasema nitakupeleka. Tumeingia hivi negotiations, statement ya kwanza alisema, nimekuja kuleta my son. Hakusema, huyu chalizi mnajua naga wazazi, lazima tusaidie maofans. Alini adopt akasema mimi nimeleta mtoi wangu. Niko pale negotiation na mtu wangu, wana discuss kikarenga. Miangu ni facial expression tu. Nikiona huyu budame refrain najua hapa nimekulwa. Akiria TV najua hapa tumefinya mtu. Mtu wangu ilikuwa ni kama ni movie lakini anibamba. Huyu budame kwa ananitetea nipatiwe mresi mtu wangu. Hakusema huyu chalini mjaluo siwezi mtetea akae bila msichana wetu. The other person that can make impact kwa life yangu ni my father-in-law. Njoroge duo. Huyu ni budame nimetii kuruka. Baada ya mazetu chalipa mahari, a couple of days later, my father-in-law akanita kando, akaniambia Buda, sikuwa interested na do. Nilikuwa nataka kucheki commitment yako. My father-in-law, Njoroge Thuo, akachukua do, akanirudishia ile mahari nilitoa. Akaniambia Buda, hii ni between mimi na wewe, najua unahitaji do mbaya. Enda ufanye harusi mtu wangu. Nilirudishiwa every cent nilitoa. Huyo budali nifundisha kitu moja. Kuna other things in life zenye ni more valuable than money. In fact, huyo budali nifundisha usiweke premium on pesa, weka premium on watu na relationships. Watu wanasema watu wanapenda pesa pana pale, wakikuwa wanapenda pesa, lakini mimi ule mtu amenifundisha how to value life za watu na nisi value pesa zaidi ya life za watu ni my father-in-law, Njoroge Thuo. In fact, tunajuana cheki. Hey, Buda mazee, I honor you. We ni mse wa power kuruka. After hapo mtu wangu, nimeenda mazena jaribu kuingia usanii. Nimeenda bank mtu wangu wezi nipatia loan. Nishafanya vipindi mbili zimekwara. Mazee jo hakuna kitu ya kushow. Bank imepiga value yangu yote akaniambia mtu wangu tukiangazia zile zote uko nazo, value yake ni 70,000. Na sheria ya bank ni kukupatia 50% ya value ya household zako. Buda, ateo 35,000 tuwezi kakupea. Jibuda mazee, hauna kitu utachuprovi utalipa. Nahitaji nusu miti ya kufanya kipindi. Buda mazee jo couple lingine tena wakarenga ducha hata wakajitolea. One couple ikaniandikia cheki ya 500,000 wakanipatia nifanye usanii. Wakaniangalia to state my face wakaniambia Buda,
Atukupei dojo tuna pesa mingi. We believe in you. Leo niko hapa nikifanya vitu zangu. Juu kuna mkarenga fulani Mungu alitumia ameniinua in life akanipiga the push. Hiyo kipindi ilichukua 2 years kabla ifike hewani. Kwa hiyo wasifikirie niliamkaga tu nikaanza kufanya usanii. Tuko na jani fulani noma. After hapo mazee God akatupatia mentors wenye na walk na sisi. Tena wakarenga wengine wenye wanatuteach mtu wangu. Marriage unless ufuatilie blueprint ya God. Buda haiwezi kusimama. Daily wanatushikilia mkono. Wakitu mentor kila siku waki open live zao kucheki mali wame hata wame mess up na venye God ame intervene na imefanya sahi bado 8 years tuna go strong na wife mazetu kicelebrate marriage unajua na finally the greatest gift nime get ilikuwa ya wife yangu buda niko na mazee wife majema ameenda school kuruka uni wife ana role based kuruka ana serve God fiti kuruka lakini ile siku nilitaka kumari marela wangu walikam wakanipatia statistics zimeenda shule kuruka. Nikaambiwa ile hao walioa mkikuyu cheki venye alifanya. Jamaa alinyuria wakaenda na watoi. Ile hao wakafanya ABCD. Ile hao walikuwa na statistics. Lakini kwa imefika hata watu 10. Sasa mazeni na voice yao hapa na niko na reality ya msupa na nasikia voice ya God. Niko na choice ya kudecide nita agree na marela wangu ama nitafuta kitu mimi najua. Nika decide zi. Huyo msupa na mimi nimecheki na nimecheki life yake. Karakta yake iko chonjo. Nimemaruyo msupa mtu wangu. Sacrifices ame make maze kufanya nikuwe maliniko ni noma. Tukifanya usani. Nime sacrifice vitu za hao for the sake of usani. TV nini kila kitu nezafikiria. Luxury zote nimepelekea maze wa sani. Cast wanaaktia vitu zangu za hao. Awajui kenja mazee wife anakalia plastic mahali. Anashikilia tu because ana believe in a dream niko nayo. Huyu wife ame sacrifice kila kitu mpaka kuomba watu waneza omba tu. Saidieni uchalie fanye usanii. Na sasa unaenda nje mazee unapigwa vitu ukirudi. Wife alikuwa ananiangalia na ananiambia, "Sweetheart, I believe in you. Uta make it. Weka bidii. Leo niko mali niko. Kwa sababu wife yangu mazee amenishikilia mkono akinipush kila siku. Nikimari wife siku wana job. Nilikuwa na survive na kufanya MC 2-3 mahali. Because ile kitu nilikuwa nimesomea nilichoose kusare. Nimeacha kufanya architecture nimejiambia mimi na pasu usani. Na wife yangu bado akaamua kustick na mimi. Kama angekuwa wakuhepa, angehepa. Nimekupatia hii list yote kukuambia kitu moja. Hakuna vice inaitwa tribe ABCD. Hakuna vice in the society inaitwa ujaluo. Hakuna vice inaitwa ukikuyu. Corruption haitambui tribe. Nepotism haitambui tribe. Bad governance haitambui tribe. Vita tuko nayo si against tribes. Tuko na vita against bad leadership na bad governance. Buda, mimi na wewe, lazima tushikane mikono. Tuende tuambie wazae wetu. Sikizeni hapa. Hapa tuna make a difference. Just the same way nili learn from my best friend Githinji, time alinipatia the opportunity ya kupatia baba yake damu. Na sahi baba yake usemaga kona damu ya ujaluo ndani. Juu tulimpatia damu. Through friendship yetu, tume notice tuneza patia wazae wetu fresh blood. Damu ya kusema, si hatujui ngori yenu, at level yemu ya mabuda ilitoka wapi. Hatujui mulikosa ni api. Mi sikuwa Jaramogi ya kiishi. Lakini mtu wangu mi najua kitu moja. Mimi na wewe tukishikana mkono leo. Na tuseme tuna fight for the same thing. Na tuseme tuna push for the same thing. Tutapatia wazae wetu fresh blood. Na wata notice boda thinking yao imepitwa na wakati. Kaya ni msiwa tribalism ni sawa. Point yangu ilikuwa simple. Kuna watu wazuri. Kuna watu wabaya. Kuwa the good person. Saidia kuchange the bad people. At Freddy Buda Boss. Twitter. Facebook. Instagram. www.budabosslive.co.ke. Ukiingia YouTube Buda, make sure me subscribe Buda Boss Live. Na in case wenye msume make a different choice leo, ni chanue. In the meantime,
Thank you.